ukikoma za kumabia hicho sio zile arekatia tena. Unajua kuna akaunti zika ngapi man? Tayari hapo 10. Karibu 10. Almost 10 of them. Lakini kama congregation wanauza vitu zao, mtu anauza ni lita haito anapelekea sita ito 1.2 anaenda anauza anapelekea basi. Okay, au organic. Yeah? Okoalia. Okoalia. Oh yeah. The most valuable thing he has. Teka to, na TV, twende hivi. Sheria ilibadilishwa kwanza. Hello. Kama utaka kupisha namba. Unajua ni nani? Yes. Ni nani? I know. Ah? From where? Ni wana huko? Ah? Sasa sijui ni wana huko. Mimi najua na nani wake, eh? Najua na sister yake. Gani anakuwa anatoka? Ona si fulani hapo nini kwanza? Eh? Sisi yake kuna mahali alikuwa na news ya nini kitambo. Kitambo. Hizi mahali yako. Ni watu wana pesa. You have money yo. Kuna pesa bana. Mlijuania aje kwanza? Wewe na yeye ni kemeni ya kila mtu. Mungu unaomba. Mwenye umezoea. Kuanga on the down low bana. Unakujua? We know you man. Kwani si ni binadamu pia? Ama unabagua? Mtu habagui. Hapana bagua. Usikubali kubagua. Naenda tu hivyo mnasikizana kama watu wazima, mnakaa hivyo chini mnafanya nini kama watu wazima. Ati unasema nini? Oh, ni mimi sasa. Mtu alikaangu huyo. Unataka kuniambia mimi buka. Eh? Nataka kinitie pote hayo. Oshi acha kuja. Akiwa ameenda sana.